Mungu mweza yote, leo tena Baba ni siku uliyefanya kwa ajili yetu na kutupa kibali ya kuwepo nyumbani mwako Baba. Kama mbinguni panakuwa na shangwe na nderemo, mtu mmoja anapogeuka na kukurudia wewe Baba wa rehema, nasi tunao furaha Baba wa rehema ya kupeta kusikia Baba neno kutoka kwako. Sema na nafsi zetu, roho na mwili. Sema na taifa letu na mataifa yote. Neno lako likiganga majeraha ya watakatifu wako. Neno ligange hata uchumi ya Baba nchi yetu na mataifa mengine. Igange uchumi ya Baba wa rehema mataifa yote na dunia. Maana Baba wa rehema, wewe ni yote katika yote. Baba, gusa maisha ya watu wako, na kupitia neno lako Baba, watu wako wapate kuumbika tena upya. Neema yako Baba inaendelea kuwa pamoja nasi kwenye kitabu cha Samueli. Baba, iendelee kuwa pamoja nasi. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Basi ni furaha yangu ya kuwa tunaendelea na kitabu cha Samueli wa kwanza, na tukiwa kwenye sura ya 13. Tuliona sura ya 12 jana. Samueli akitoa hotuba ya kuaga, akiaga kwenye ofisi ile ya kuwa muamuzi, maana tayari ofisi ya muamuzi ilitakiwa ichukuliwe na ofisi ya mfalme. Tayari mfalme alishapatikana na sasa hapakuhitajika tena muamuzi. Sasa Samueli bado anabaki na ofisi ya kinabii, lakini pia ile ofisi ya kikwani. Hebu tuende leo tuone sura ya 13 ya kuwa tayari mfalme anachukua nafasi yake, na moja kwa moja anatengeneza ngome mbili, ngome moja ikiwa chini yake na ngome nyingine ikiwa chini ya mwanaye. Tunaona moja kwa moja ya kuwa from nowhere anatajwa mwanaye ambaye ameshakuwa mkubwa na tayari anayo uwezo wa kuwa ni kiongozi wa ngome moja iliyokuwepo Gibea. Lakini tunaona kabisa huyu mtoto ni tofauti, sio mwoga vile. Mtoto huyo anakuwa na ujasiri, alafu ni mtoto anayemtanguliza Mungu. Na nimeshangaa kwa tuliona zile familia, tuliona familia ya Eli ya kuwa mzee alikuwa mzuri, baba amekuwa mwema, lakini watoto waovu. Tukaona familia ya Samueli akiwa ni mtu mwema, watoto akiwa ovu. Lakini sasa tunaona vice versa. Tunaona baba ndiye anayekuwa si mwema, lakini mtoto anakuwa ni mwema. Hebu tuende sasa nikupe dondoo za tatu za sura 13. Vita na Wafilisti ni mstari wa kwanza mpaka wa 7. Alafu Sauli atenda dhambi, hiyo ni mstari wa 8 mpaka 14. Na dondoo ya tatu ni jeshi la Sauli, mstari wa 15 mpaka 23. Dondoo ya kwanza, vita na Wafilisti, mstari wa kwanza mpaka wa 7. Dondoo ya pili ni Sauli atenda dhambi, hiyo ni mstari wa 8 mpaka 14. Alafu jeshi la Sauli, hiyo ni mstari wa 15 mpaka 23. Hebu sasa tuende moja kwa moja. Anayenisomea nataka usome kwa sauti, na tutakwenda kwa mwendo wa Injili. Mwendo wa Injili ni mwendo wa haraka. Hebu twende kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu. Natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu. Samueli wa kwanza sura ya 13. Samueli wa kwanza, hiyo Wafalme wa kwanza sura ya 13. Hiyo ni Wafalme wa kwanza sura ya 13. Lakini soma Samueli wa kwanza sura ya 10. Umesoma Wafalme wa kwanza sura ya 10 na ngapi? Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Lakini umeona sasa, bila shaka tunataka tujue Biblia. Mungu atujalie tujue Biblia. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu. Bila shaka Sauli alikuwa na umri wa miaka kadhaa wa kadha hapo alipoanza kutawala, naye akatawala miaka kadha wa kadha juu ya Israeli. Naye Sauli akajichagulia watu 3,000 wa Israeli, ambao katika hao 2,000 walikuwa pamoja na Sauli katika Mikmashi na katika mlima wa Betheli, 1,000 pamoja na Jonathan
katika Gibea ya Benyamini. Umeona, moja kwa moja tunaona mara ya kwanza akitajwa nani? Anatajwa Jonathan. Lakini anapotajwa Jonathan, ina maana tayari Jonathan ameshakuwa mtu mzima na tayari anatajwa kama kiongozi wa ngome iliyokuwepo Gibea. Lakini Sauli akiwa ni kiongozi wa ngome iliyokuwepo wapi? Mikmashi inatajwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Mikmashi ilikuwa wapi? Mikmashi ilikuwa ni kaskazini mwa mashariki mwa Gibea. Kaskazini mwa mashariki mwa Gibea. Lakini ilikuwa ni kusini mwa mashariki mwa Betheli. Umeona sasa? Lakini inatajwa mara ya kwanza, lakini Sauli anaweka ngome pale. Ngome ilikuwa na maana gani? Ngome ilikuwa na maana gani? Kiingereza ni garrison. Garrison maana yake ni kambi ya wanajeshi. Umeona sasa? Tuliona garrison ya Wafilisti pale kwenye eneo la Gibea. Lakini sasa tunaona kabisa mfalme aliyechaguliwa wa Israeli wa kwanza anaweka ngome. Unapoona ngome, ina maana anaweka kambi ya wanajeshi. Lakini lengo ilikuwa ni ikitokea taifa limevamiwa ghafla, basi kazi ya ngome ingekuwa ni kuanza kukabiliana na hizo ghasia wakati bado inapigwa tarumbete kwa ajili ya kusanya Waisraeli wote. Maana Waisraeli wote walikuwa ni watu walioweza kuvuta upanga. Wanaume wote ambao wajafikisha miaka 50 na kuendelea ni watu ambao waliruhusiwa kuvuta upanga, na maana kwenda vitani. So walikuwepo hao kama walinzi, lakini katika hizo ngome mbili. Lakini tunaona mara ya kwanza akitajwa huyu Jonathan. Tutakapoenda kwenye sura 14 tunaona akitajwa watoto wa nani? Watoto wa mfalme Sauli, ambao itatajwa familia yake. Utaona ya kuwa alikuwa na watoto wa kiume na wawili na wa kike wawili, tutawaona. Lakini hebu tuende sasa moja kwa moja. Nao wale watu waliosalia akawaruhusu waende kila mtu hemani kwake. Jonathan akaipiga hiyo ngome ya Wafilisti. Umeona tayari hiyo ngome tuliona wapi? Tuliona pale kwenye ile sura ya 10 na ngapi? Sura ya 10, pale ambapo Samueli tayari alishuka Mispa na nani? Mispa pale akatawazwa mfalme Sauli kuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Lakini wanapotoka pale, anaporudi Gibea, kumbuka ya kuwa Gibea ndiye iliyekuwa sehemu ambayo alikuwa anakaa Sauli, ndio iliyekuwa mji wao. Lakini palikuwa na ngome ya Wafilisti, na maana palikuwa na kambi ya wanajeshi. Lakini sio tu Gibea, kambi ya Wafilisti ya kijeshi ilikuwepo, yani katika taifa la Israeli. Maeneo yote yaliwekwa kama njia ya kuwadhibiti Waisraeli. Ndio maana hata waunzi hawakuruhusiwa kuwepo. Kunoa tu jembe, ukitaka kunyoa libidi noa uende wapi? Uende kwa Wafilisti na ulipe shekeli, nusu shekeli. Hebu pata picha, kama njia ya wao kutotengeneza silaha. Lakini hawa Wafilisti hawakujua kuwa Wayahudi hawakuhitaji silaha bora ili washinde vita. Walihitaji toba ya kweli na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ili wapate kushinda. Umejua, wanaweza kusema kwa mbona huna fedha, mbona we hauna silaha? Lakini silaha yako ni Biblia na neno la Mungu la kweli, na kuishi hilo neno na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Hiyo imetosha moja kwa moja wewe kushinda vita. Maana tutaona vita itakayopiganwa kwenye sura ya 14 ya kuwa hawa watu ni watu wawili watakuwa na silaha, mfalme na mwanae, lakini watapigwa Wafilisti. Hebu twende kwa jina la Yesu. Iliyokuwa huko Gibea, nao Wafilisti wakapata habari, naye Sauli akapiga tarumbeta katika nchi yote. Tayari anapopiga tarumbeta, aliyepiga ile ngome iliyekuwa Gibea ya Wafilisti alikuwa ni mwanae. Umeona, Jonathan anachukua hatua ya nini? Hatua ya kishujaa na kiimani. Anaipiga ile ngome. Kwa nini iwepo pale? Katika eneo gani? Eneo la Waisraeli. Alipoipiga sasa, Wafilisti walipopata habari, wakajiandaa sasa kwenda kuvamia. Ndio maana sasa Sauli naye anapiga ile tarumbeta
tarumbeta sasa, akikusanya watu waende kwenye vita. Lakini kumbuka, tuliona kwenye ile sura ya 10 mstari wa 8 ya kuwa Samueli alimwambia kuwa naye atamtangulia Gilgali siku 7 kule, alafu siku ya 7 Samueli atakwenda atatoa sadaka, ndipo atakwenda vita. Lakini atakapoona Samueli amechelewa, atamtolea sadaka. Usione kabisa ya kuwa Mungu anachelewa. Mungu achelewi wala hawai, bali Mungu huja katika wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Huku akisema, na wasikie Waebrania. Waisraeli wote wakasikia habari ya kwamba Sauli ameipiga hiyo ngome ya Wafilisti, na ya kwamba Waisraeli wamepata kuwa makuruhi kwa Wafilisti. Basi hao watu wakakusanyika pamoja kumfuata Sauli huko Gilgali. Bila shaka umeona sasa, wanakusanyika kumpata nani Gilgali? Wanampata Sauli. Kumbuka, Sauli alipopiga ile tarumbeta, ina maana tayari litangazwa vita. Lakini watu wanapotoka, wanapomwendea, tayari yeye anakwenda Gilgali, maana anakwenda kumsubiri nani? Anakwenda kumsubiri yule nabii Samueli aliyekuwa pia anashikilia ofisi ya kikuhani, ili watafute neno kwa Bwana, wamtolee Bwana sadaka ya kuteketeza na sadaka ya amani. Hapo ndipo sasa waende wakapigane. Lakini cha ajabu, Waisraeli wenyewe wataona ya kuwa Samuel anachelewa na Wafilisti wanazidi kujipanga. Wengine watakimbia, wengine watatangulia mbele ya safara, watakimbia. Nasema hivyo takatifu Bwana, wakati wa mapambano ni wakati wa hatari mno. Kuna wengi watakukimbia, kuna wengi watajificha, lakini Mungu ashindi kwa sababu anao watu wengi. Mungu, maswala ya kimungu haifanikiwi kwa sababu watu ni wengi. Inaweza kufanikiwa kwa sababu kuna mtu mmoja ama watu wawili. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari. Hebu sikia, lakini Waisraeli wala sio watu wengi kivile. Lakini kumbuke ya kuwa, hebu tuende tuone ya kuwa, je, wingi huo wanashindwa washindwi? Twende kwa jina la Yesu. Bahari kwa wingi wao wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmashi upande mwa mashariki mwa Beth-aven. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Hata baadhi ya Waisraeli walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi, lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gilgali. Umeona, wengine wanakimbia. Walipoona moja kwa moja namna gani? Walipoona moja kwa moja ya kuwa wengine Samueli amechelewa na Sauli bila shaka anamsubiria, wengine wakakimbia wakajificha, wengine wakajiunga na Wafilisti. Nasema hivyo takatifu wa Bwana, Mungu alifanya jambo kwenye Torati. Umejua wakati wa kwenda kupigana, Mungu akuruhusu Waisraeli wote waende kupigana. Ndio maana kuna kwenye Torati ambao ni ile Kumbukumbu sura ya 7, ukisema utaona Mungu akisema hivi ya kuwa wakati wa kwenda kupigana vita itatangazwa. Mtu ambao ni mwoga anamwambia ondoka. Mtu ambaye alipanda shamba la mzabibu, ajala zabibu, angeambiwa naenda kwanza. Aliyeoa ama aliyeposa mwanamke hajamuoa, aliambiwa aendeenda kwanza. Mungu alitaka wabaki watu wachache wajasiri, na Injili inataka watu hao wachache wajasiri watakayesimama na kufundisha Injili ya kweli. Injili hii ni mapambano. Shetani akubali kabisa ya kuwa Injili hubiriwe ya kweli. Lazima usimame kweli kweli, maana visa vitabuka vingi sana kwenye maisha yako pindi unapoamua kufundisha Injili ya kweli. Ndio maana hilo lilikuwa jambo la kawaida. Hata wanavyokimbia, Mungu hahitaji wengi ili ashinde. Alihitaji uaminifu wao kwenye kulitii neno lake na wao kumtumainia yeye. Sema, kuanzia leo nitamtumainia Mungu kwenye vita vyangu. Vita vyako navipiganaje? Ulifundishwa ujipigane kwenye kuomba, huku ukirusha mikono. Wana wa Israeli wala hawakuhitaji kwenda kupigana hivyo, lakini nitakufundisha jinsi silaha za kutumia ili upate kushinda vita. Tunatumia na tunashinda vita. Hebu twende.
wote wakamfuata wakitetemeka. Mstari wa 8. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Hebu pata picha. Samueli akuchelewa. Samueli alikuja ile siku ambayo alifanya nini? Alisema. Tuliona kwenye sura ya 10 mstari wa 8. Samueli akisemaje? Akimwambia kuwa utatangulia mbele yangu Gilgali, nawe utasubiri siku 7, nami nitakujia huko. Ina maana Samueli alimwambia nani? Samueli alimwambia Sauli ya kuwa hakutakiwa yeye kama yeye akae ama simame kwenye ofisi ya kuhani na kutoa sadaka mwenyewe. Hiyo ofisi ilikuwa ni ofisi aliyeshikilia Samueli. Ndio maana akasubiri siku ya 7. Akaona Samueli hajatokeza asubuhi, mchana unaanza kukaribia, akasema nileteni sadaka ya kuteketeza na ya amani. Anavyomaliza tu kutoa hivi, Samueli huyu anakuja na kwenda kumlaki, lakini hajamwambia Samueli alichokifanya, lakini Roho wa Bwana ameshamwambia Samueli. Anamwambia Samueli, anamuuliza umefanya nini? Hajamwambia. Nasema hivi, tukikaa vizuri na Mungu, Mungu atatuonyesha hata matatizo ambayo yanaweza kukabili taifa ama dunia, na sisi tukawa kama njia ya suluhisho ya dunia. Dunia unayoiona hii inahitaji suluhisho. Watu wako makanisani lakini watu wanaumwa bwana. Anayesimama madhabahuni na ubiri ndiye anayeumwa vibaya. Ndiye anayevimbe kwenye mgongo inamuuma. Anatembea huko anataka, yani anajikaza tu. Lakini kanisa, kuna mahali kanisa ilibaki. Kuna mahali kanisa ilibakiga, maana kanisa lina nguvu tunayetarajia kuona kwenye kanisa. Kuna kitu Mungu alifundisha hapa, mimi nikaenda nikatafakari nikaona ni kweli. Umeona sasa hivi utaona duniani kote watu wamesimamisha nini? Bendera ya Israeli. Waje ni challenge waniambie why. If you go to every church you'll find people putting that flag of Israel. Why are they doing that? Why are they doing that? That is not right. That is not right. Nasema hivi. Nasema jambo hilo, lakini utaona nikisema mpaka duniani kote. Unapochukua bendera ya Israeli unasimamisha kwenye madhabahu yako, ina maana unatambua taifa la Israeli kama nini? Kama taifa takatifu. Taifa la Israeli sio taifa takatifu. Taifa la Israeli ilikuwa taifa takatifu, lakini walipovunja agano na Bwana, Bwana alifanya wa mataifa ambao ndio sisi kuwa ndio taifa teule. Soma kwenye waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Nyinyi ambao mkuwa taifa, sasa mmekuwa taifa. Ukienda kwenye kitabu cha Warumi, Paulo anasema kabisa ya kuwa Bwana alikataa mzabibu wa kweli, akaukata, na mzabibu mwitu na mzaituni mwitu akaukata nini? Matawi yake akapachika juu ya ile shina. Sisi tuliyekuwa ni mzaituni mwitu tumekuwa sasa mzaituni wa kweli. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, huu ni wakati wetu wa kuambia Waisraeli ukweli. Ndio maana Waisraeli wanaota mapembe wakati agano walishavunja na Mungu. Mungu anasema palikuwa na sababu gani ya kutengeneza agano lingine kama ile ilikuwa bora alafu ilitunzwa? Lakini kwenye magari wameweka bendera ya Israeli. Nini? Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa nini? Yale vigezo ambayo Mungu alisema nao kwenye agano lake Kutoka sura ya 19, alafu inatimilika kwenye Kutoka sura ya 24. Watakatifu wa Bwana, agano jipya imetimilika kwenye Luka sura ya 22 mstari wa 20 mpaka 21. Yesu anasemaje? Hiki ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu itakayofanya nini? Itakayemwagika. So, watakatifu wa Bwana, jua nafasi yako. Wewe ndio nani? Wewe ndio uzao mteule. Wewe ndio taifa la kimakwani. Sisi ni makwani pamoja na Kristo. Sema, mimi ni kwani pamoja na Kristo. Mimi ni kwani pamoja na Kristo. Mimi ni mpakwa mafuta pamoja na Kristo. Mimi ni mpakwa mafuta pamoja na Kristo.
Hebu twende kwa jina la Yesu. Mchungaji, usinitafute. Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka. Na alijishurutisha mwenyewe nini? Akaona watu wakiondoka, wanakimbia, wanatawanyika, akaona Wafilisti, akadhani watamvamia. Watakatifu wa Bwana, hakuna kitu kibaya kama hofu. Ikatae hofu. Sema nakataa hofu. Nakataa hofu. Kwa jina la Yesu. Shetani hutumia hofu kama silaha yake kuu. Akifanikiwa kukuingizia hofu, uoga. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo sura 21 kuanzia mstari wa 6 ukiendelea, utaona kabisa ya kuwa moja kati ya dhambi ni uoga. Umoja, wenye haki wa Bwana ni majasiri kama simba, wasiokuwa wa haki ukimbia hata pasipo kufanya nini? Kimbizwa. Shetani akifanikiwa kukuingizia nini? Akifanikiwa kukuingizia kitu kinachoitwa hofu na uoga, amefanikiwa. Ndio maana Sauli alipoingiwa na hofu, moja kwa moja anafanya nini? Anaingia kwenye ofisi. Na jambo hilo, watakatifu wa Bwana, tutaona mpaka kule mbele. Kuna mfalme mwingine naye aliingia kwenye ofisi hiyo. Mfalme huyo alikuwa ni mfalme aliyefanikiwa sana. Alijenga buruji, alitengeneza mpaka na nini, mpaka na mtambo unayetupa mawe, akalima, akafanikiwa. Akaingia kwenye nyumba ya Bwana, akatoa dhabihu. Makwani wakamwambia hivi, wala Bwana hatatambua dhabihu uliyetoa. Mfalme huyo akajikuta kwenye paji la uso umeanza kung'aa. Kapigwa wanakoma pale pale nyumbani mwa Bwana, na alikuwa mkoma mpaka kufa kwake. Mwanaye akatawala. Alikuwa ni mfalme wa taifa gani? Na alikuwa anaitwa nani? Na mwanaye aliyetawala kwenye nafasi yake ni nani? Wewe mama kwetu unanitafuta. Abu, nani? Uzia ndio mtoto wake aliyetawala nani? Amazia. Tupigie Bwana makofi makubwa. Nasema hivyo, watakatifu wa Bwana. Tutaona kule mbele ya kuwa aliyeingia mfalme aliacha ofisi yake, akaingia kwenye ofisi ya kikwani, akafanya mchezo, alipata mabaya. So hii moja kwa moja inafanya Samueli atamwambia Mungu, amekukataa na ufalme wako ingeimarishwa, lakini sasa haitadumu. Ina maana nini? Ni yeye tu atatawala, akishamaliza mtoto wake atamrithi tena. Wakati angetenda vizuri, ina maana hata ile ufalme kwenda kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya Yuda ingekuwa nini? Isingekuwa rahisi, ingekuwa milele. Kwani Mungu aliposema ya kuwa atasema na Joshua kupitia kuhani Urim na Tumim, Mungu alipokuja kwake mara ya kwanza, Joshua akitenda vizuri, Mungu hakwenda tena kuongea naye na mtu mwingine. Mungu anaweza akakuweka kwenye ofisi, lakini ukitenda vizuri, moja kwa moja akakuingiza kwenye mpango wake. Mungu akuingize kwenye mpango wake kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akuingize kwenye mpango wake wa injili duniani kote kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akuingize kwenye ramani yake kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu twende. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Ufalme wake ungekuwa imara milele. Lakini alichotakiwa kufanya nini? Ni kushika amri ya Bwana, sheria ya Bwana. Mungu anapenda sana anayeshika sheria yake, anayeishi maisha yanayempendeza Mungu, anayekaa mbali na dhambi. Umeona alipoifanya nani? Alipoisema Samueli alipomwambia Sauli pale katika zile alipokuwa anaambiwa zile ishara tatu, akaambiwa, ndiye akamaliza kuambia kuwa utatangulia nini mbele yangu kule Gilgali, siku 7 ndipo nitakutokea. Umeona ilikuwa nini? Ilikuwa ni amri kutoka kwa Bwana. Lakini aliyeongea nani?
aliongea ni Samueli. Kuna wakati mwingine unaweza ukaongea wewe habari za Mungu, lakini mtu akadhani wewe ndio anayeongea. Sio wewe, ni Bwana. Unapoongea neno la Mungu, kuna wakati unadhani ni wewe, sio wewe. Samueli aliongea jambo ile, lakini Sauli alidhani Samueli, kumbe ilikuwa ni amri kutoka kwa Bwana. Twende. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Nani huyu ambao Bwana alijitafutia maana aupendeza moyo wake? Bila shaka nitakuonyesha tukienda kule mbele, Mungu akisema kuwa Daudi mwana wa Yese anayependeza moyo wangu. So huyo hapo Mungu tayari anaongea habari za Daudi. Kwa wakati huo yawezekana Daudi alikuwa bado mdogo, si ndio? Lakini tayari Mungu anasema mambo yajayo mbele, maana yeye hutangaza mwisho tangu mwanzo, maana yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hautolishika neno lile Bwana. Bwana kinachomtoa mtu kwenye kwa mbele za Bwana, hakulishika neno lake. Kitakachokutoa mbele ya Bwana ni kutokushika neno la Bwana. Watakatifu wa Bwana, wacha nikuchekeshe. Daudi kweli alikuwa ni mtu anayempendeza moyo wa Bwana. Daudi alijua jinsi ya kumwabudu Bwana. Daudi alijua jinsi ya kumuomba Bwana. Daudi aliongoza wengi katika kutenda mema katika Israeli. Daudi aliishi maisha yanayempendeza Mungu. Lakini Daudi alipokuja kutenda kadhambi tu moja, Mungu alifanya nini? Mungu akumwadhibu. Sehemu Daudi alitenda dhambi alipochukua mke wa Uria na kumuua Uria. Nyumba ya Daudi iliharibika pale, haikuwa na amani tena. Wao kwa wao wanauana. Lakini Daudi alivyohesabu watu, kitu ambacho taona hapo Sauli akifanya, alivyohesabu watu pasipo kufuata Torati ambayo ilikuwa ni mtu anayehesabiwa alitakiwa kutoa nini? Nusu shekeli. So alipofanya hivyo, tauni ilitokea na ikapiga watu 70,000 na wakafa. Nini? Mtu anayejua neno la Mungu, ukitenda dhambi wala hukumu yako haichelewi. Musa ilikuwaje? Mtu anayejua neno la Mungu we makini sana. Unapokuwa karibu na moto, sio tu unakuwa salama, utasikia baridi. Lakini nasema hivi, ukijisahau umesinzia, hujadondoka ndani ya moto. Hebu twende. Basi Samueli akaondoka akapanda kutoka Gilgali mpaka Gibea ya Benyamini. Naye Sauli akawahesabu watu waliokuwapo pamoja naye. Umeona pale, hatujaambiwa kuwa sasa kilichofuata ni nini. Ina maana alipotoa zile sadaka kuteketezwa na sadaka za amani, ina maana kinachofanyika, Samueli hakuhusika naye tena. Samueli akafanya nini? Akaondoka zake. Ina maana akabaki na ile sadaka. Sauli akabaki na ile sadaka yake ya kuteketeza na amani aliyetoa. Samueli hakuwa tena sehemu hiyo. Samueli akaondoka zake akaenda kwao Gibea. Kwa nini imeandikwa Gibea? Samueli anapotoka, anapokwenda, hatuoni Mfalme Sauli hata kijutia jambo hilo, hata tu akienda mbele za Bwana, hata mbele ya mtumishi kwa ajili ya toba. Tuwe wepesi sana ya kuomba msamaha pale unapoona umemtenda Mungu dhambi. Usiwe mtu unayeshupaza shingo, maana jambo hilo inasumbua watu wengi sana. Umeona umetenda dhambi, kinachotakiwa moja kwa moja, kimbia chini ya magoti yako, muombe Mungu msamaha ili akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, yani kuwa mtu akupenda kuomba msamaha ukitambua umekwenda kinyume na Mungu. Mungu anapenda sana mtu ambayo anayo moyo wa kushuka na kuomba msamaha. Wapata kama 600. Naye Sauli na mwanae Yonathani na watu waliokuwapo pamoja nao wakakaa huko Geba ya Benyamini. Lakini Wafilisti wakatoa katika Mikmashi, nao watekaji wa nyara wakatoka katika marago yao Wafilisti vikosi vitatu. Kikosi kimoja kikageukia njia iendayo Ofra mpaka nchi ya Shuali, na kikosi kingine kikageukia njia iendayo Beth-horoni, na kikosi kingine kikageukia njia
njia ya mpakani ielekeao bonde la Seboimu upande wa nyika. Basi hakuonekana mhunzi yeyote katika nchi ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mikuki. Lakini Waisraeli wote hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake na mundu wake na shoka lake na suluhu yake. Ila walikuwa na tupa za kunolea suluhu na miundu na mauma na mashoka na kwa kuinoa michokoo. Hivyo ikawa siku ya vita hakuonekana mkononi mwa mtu yeyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki. Hebu pata picha, wanaenda kupiganaje? Yaani wamedhibiti. Umeona sasa tayari pale Sauli alipohesabu watu. Tayari sasa na maana zile ngome mbili, ngome aliyekuwa anaongoza na ngome aliyeongoza mwanae, wakaungana kwa pamoja sasa tayari. Lakini watu wengi wameshakimbia. Wafilisti nao wakapiga nini? Wakaweka kambi pale katika eneo la Mikmashi. Lakini kumbuke ya kuwa tayari wale watekaji wanatoka kwenye lile jeshi la nani la Wafilisti wakienenda katika nchi ya Israeli. Nini? Wao walikuwa wamejiandaa, lakini Waisraeli walidhibitiwa kiasi kwamba hawakuwa, hebu pata ya kuwa wanataka kwenda kupigana vita, lakini ni mfalme Sauli pamoja na mwanae Yonathani ndio wana silaha. Eti kuna panga ngapi? Watu hao wana magari tu, wale Wafilisti wana magari tu 30,000, magari tu. Waisraeli ni watu wawili wanaopanga. Watakatifu wa Bwana, ushindi wetu, mara nyingi naona watu wakiomba kwa bidii sana, lakini ushindi wetu inategemea kujinyenyekesha kwetu mbele za Bwana. Ushindi wako haupo kwenye jinsi unavyojua kuomba, jinsi unavyotoa sadaka. Ushindi wetu ipo jinsi tunavyonyenyekesha chini ya msalaba wa Yesu. Hebu twende. Isipokuwa Sauli mwenyewe na mwanae Yonathani walikuwa navyo, na jeshi la Wafilisti wakatoka hata mwanya wa Mikmashi. Hebu sasa twende kwenye sura ya 14, alafu baadaye nitakuonyesha moja kwa moja mambo muhimu kwenye sura ya 13 na 14. Tumeona habari hizo. Sura ya 14 ni mwendelezo wa mambo haya, lakini wacha nikwambie, utajifunza kitu ya kuwa Sauli alikuwa ni mtu mwenye hofu na mtu mwoga fulani vile. Hata kipindi cha Daudi, mpaka Daudi anakwenda kumvamia, anakwenda kupigana na Goliathi, utaona kabisa kuwa siku 40 wanatokana watoki. Umeona hapa tayari Sauli anaweka kambi, lakini kinachofanyika, mwanae ataona na mchelewesha, mwanae atachukua mbeba silaha wake, wawili watapandisha kwenda kulianzisha. Kwa nini? Kwa Wafilisti. Watakatifu wa Bwana, huyu mtoto alikuwa ni wa Sauli kweli? Unaweza ukawa na mtoto lakini mtoto huyo akawa na roho tofauti na ya kwako. Umeona? Sauli anatenda dhambi, lakini huyu Yonathani anayo hofu ya Mungu, anayo ujasiri. Ndio maana alikuja kuwa rafiki wa nani? Wa Daudi. Maana walikuwa wanaendana. Daudi anakwenda kumkabili lile jitu, lakini akiwa na umri mdogo. Lakini mpata picha kuwa unayo upanga wewe na mbeba silaha wako, yani mnaenda kuvamia kambi ya nini? Umejua kuna vitu vingine ambao ukiwaza vizuri ndio utapata picha. Wale watu wana silaha alafu unapanda na waendea. Lakini alitambua uwezo wa Mungu, alitambua nguvu ya Mungu. Ukitambua nguvu ya Mungu na ukamjua Mungu, uwezi ukatikisika na haya magonjwa haya. Uwezi kutikisika na haya mambo ya vitisho. Eti ndoto mbaya inakufanya unataka kutoka mbio, unataka kuhama nyumba kabisa kwa sababu ya ndoto mbaya. Hebu soma sura ya 14 twende. Bila shaka. Basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukia Filisti ngomeni pale ng'ambo ya pili, lakini hakumwarifu babaye. Umeona? Kwa nini hakumwarifu babaye?
Yawezekana baba yake, mbinu za baba yake alikuwa anaona kama inamchelewesha. Yawezekana baba yake alikuwa anaonyesha asili ya hofu. Yuko pale kwenye kambi, lakini sio ilitakiwa baba yake ndiye afanye nini? Ndiye apange waende wakavamie ngome ya Wafilisti, lakini yeye anamwambia mbeba silaha wake, alafu anatoka. Hajamwambia baba yake. Lakini nasema hivi, wenye haki wa Bwana ni majasiri kama nini? Hebu gusa hapa kifua chako. Unao ujasiri wewe? Wewe hauna ya kutosha wewe. Naona kabisa haipo kabisa. Hebu twende. Sidhani kama unayo. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulioko kwenye uga, na hao watu walikuwa pamoja naye walipata watu 600. Hebu pata picha, watu 600, lakini wale wa Filisti imetumika neno la wako wengi kama mchanga wa nini, wa baharini ama ufuoni. Ina maana walikuwa ni watu wengi usioweza kuhesabu haraka, wengi. Lakini Waisraeli ni wachache. Walikuwa wachache kwa sababu gani? Kabla ya kuja Samueli, wengine walishakimbia kwa sababu alichelewa, na Sauli alipokuwa anamsubiri, wengine wakaona kabisa ya kuwa Wafilisti wanajipanga, Waisraeli wengi wakaondoka. So watu 600 wanaenda kupigana na watu wengi ambao hawezi kuhesabu. Nini? Mungu atumii wingi wa watu. Ndio maana simama katika nafasi yako. Unaweza ukaokoa dunia yote. Unaweza ukapeleka dunia kwa kujua ukweli. Asingesimama Paulo, injili ingekwenda? Asingesimama Paulo na kujitoa, injili ingetufikia? Je, wangewachiwa wanafunzi wa Yesu injili, je, injili ingekwenda? Hebu twende. Ahia mwana wa Ahitubu, nduguye Ikabodi mwana wa Finehasi. Oho, Ahia mwana wa nani? Mwana wa Ahitubu, nduguye nani? Ikabodi. Tuliona akizaliwa mama yake anakufa, tayari baba yake Finehasi pamoja na babu yake walikufa siku moja. Lakini hii ikupe picha ya kuwa imeshapita muda mrefu, kwa sababu pata picha ya kuwa yani ndugu yake nani? Ikabod, mtoto wake anaitwa nani? Ahia. Tayari umeona kuna chembe ya kuhani, lakini kuhani wewe anakuwepo vitani. Yuko vitani kule, yuko na Sauli na Sauli kule. Ina maana ukuhani, ofisi ile ilikuwa imeharibika. Maana aliyekuwa ameshikilia ofisi hiyo na kutoa sadaka kule Gilgal alikuwa ni Samueli. Lakini jamaa wa nani? Jamaa wa Eli wapo, lakini ile laana ya Mungu ya kuwa kizazi cha 4 kitafanya nini? Kitaondolewa moja kwa moja. Inaelekea taratibu. Twende. Ameondoka, na katikati ya mianya ambayo Yonathani alitaka kuipita ili kuifikiria hiyo ngome ya Filisti, palikuwa na genge la jabali upande huu na genge la jabali upande huu. Jina la moja liliitwa Bosesi na jina la pili Sene. Hilo genge moja limesimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmashi, na hilo la pili upande wa kusini mbele ya Geba. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi. Hebu sikia maneno mazuri yanayotoka kwenye mtoto wa mfalme Sauli, Yonathani. Kumbuka ya kuwa ili waende wafikie ile ngome, ilitakiwa wapande ile jabali ama ule mwamba upandwe ndio wafikie. Lakini kumbuka ya kuwa anasema kuwa yamkini Bwana atawatia wale wasiotahiriwa mkononi mwetu. Hiyo ni lugha iliyotumika kwa mataifa mengine ambayo hawakuwa na mahusiano na Mungu wa kweli. Mahusiano kati ya Mungu na wana wa Israeli ilikuwa ni katika ile agano la tohara, na kama mtu wa mataifa alitaka kuingia kwenye agano hilo, alitakiwa aingie katika ile agano la tohara kwa kutahiriwa. So umeona sasa, anaamua ya kuwa aende, lakini aende na mbeba silaha wake, lakini anakwenda kuchokoza ngome ambayo inayo watu wengi. Pata picha ya kuwa watakatifu wa Bwana. Kuna watu walikuwa na imani. Hiyo ni imani kweli kweli. Hiyo ni imani kweli kweli.
Unaweza ukaongea habari za imani kwenye Biblia, lakini usiongee imani ya huyu Yotham, lakini ilikuwa ni imani kwa Mungu kupitiliza. Hebu twende. Kwa maana hakutaka kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyo moyoni mwako. Umeona mchukua silaha jinsi alivyokuwa mtii kwa bwana wake. Tuliona yule mtumishi aliyekwenda na nani? Aliyekwenda na Sauli kule walivyokwenda kutafuta wale punda waliyepotea. Umeona jinsi alivyoleta nini? Ushirikiano mzuri kwake Sauli, na hata kutoa taarifa ambayo ilikuja kumfanya Sauli kufikia kutawazwa kuwa mfalme. Na akitoa na nini? Akitoa na hela yake kwa ajili ya zawadi ya muonaji. Lakini tumeona kwa kumbe hata sisi kama wafanyakazi lazima tuheshimu wale mabosi wetu walietuajiri. Je, wewe ukoje na bosi wako? Wewe ukoje na wale viongozi wako kazini? Je, unawaheshimu? Hebu pata picha kuwa huyu mbeba silaha anamwambia fanya kama unavyopenda. Ina maana mimi niko pamoja na wewe. Je, uko pamoja na bosi wako? Ama wewe ndio kati ya wale ambao wanakwenda chini kwa chini, wanayepanga migomo ya chini kwa chini? Wewe ndio unayesawishi watu kwa mshahara hautoshi. Hebu tuwe waadilifu watakatifu wa Bwana. Hebu tuwe waaminifu watakatifu wa Bwana. Mungu atutetee kazini kwetu. Mungu atutetee kwenye biashara zetu. Mungu atutetee kwenye maeneo tunayoishi. Nini? Tuache hizi habari za kujitetea. Watu siku kuchwa bwana wanarukaruka, hawalali, wanajitetea. Nasema hivi, ukisoma Agano la Kale utaona jinsi watu hao walivyokuwa wachache na kupata ushindi. Hii inakupa picha ya kuwa ushindi wako inategemea jinsi mahusiano yako na Mungu ilivyo. Kama unasoma Biblia na kuishi maisha matakatifu, bado unahitaji kupigana. Unahitaji kupigana. Bwana atatoka mbele zako naye atapigana. Watakatifu wa Bwana, ninachokuambia mimi naweka kwenye matumizi, na kweli napata matokeo mazuri. Napata 100% kwenye vita ninavyopigana. Ninavyopigana vita sipo kwenye akili ya mwanadamu kama ilivyo. Na imani ya kuwa anayepigana vita ni Bwana. Bwana akitoka mbele yako, maadui zako wote huwezi kuwaona. Hebu twende. Angalia, mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Moyo wake ni kama, ina maana unachokiwaza na kiwaza, unachokifanya nafanya nini na kifanya. Usichokitaka nami sitaki. Tayari kumbuka Yotham akupigana peke yake. Kumbuka ya kuwa mbeba silaha, ukibeba silaha wewe legelege ungekuwa umeshamalizwa mapema. Daudi alikuja kuwa ni mbeba silaha wa Sauli. Mbeba silaha unakuta yuko vizuri kuliko hata naye mbeba silaha. So mbeba silaha utaona kabisa kuwa na yeye akiwapiga. Hebu twende. Ndipo Yotham akasema, tazama sisi tunawafukia watu hawa na kujidhihirisha kwao. Na wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tupandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndio ishara kwetu. Umeona sasa? Tayari hiyo ndio maombi aliyefanya. Ilihitajika ishara kwa kila jambo unayefanya kwenye Agano la Kale. Tuliona ya kuwa tayari anamiminiwa mafuta juu yake na ni mfalme Sauli na Samuel, lakini anamwambia hivi, hizi ndio ishara kwako. Nenda utakuta watu wawili wakifanya nini? Watakuambia ya kuwa punda wale uliyekuwa na watafuta wameshaonekana, lakini baba yako sasa anawaza juu yako wewe. Anamwambia kuwa nenda utakuta wengine wanakwenda kutoa nini? Kutoa sadaka, wamebeba wana mbuzi na mkate na divai, lakini watakupa mikate miwili. Anamwambia kuwa nenda, alafu utakuta manabii, wana wa manabii wamebeba kinubi na kinanda, wanatembea wakitabiri, na ishara hiyo na wewe utaanza kutabiri nao utageuzwa.
tayari zile ishara tatu ilitosha kumthibitishia Sauli ya kuwa alichoambiwa na muonaji ni sawa. Na tayari muonaji walipokutana jana yake alimwambia kuwa twende, si Bwana kupanga mambo haya yote kwa ajili yako na juu ya nyumba ya baba yako, na hata wale punda unayewatafuta wameshafanya nini? Wameshaonekana. So hiyo ilikuwa ni njia ya kukaa kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yonathani anasema ya kuwa watakapowaona, wanasema tunajionyesha kwao, tunajionyesha kwao kabisa, hivi tupo, lakini wakutuambia kuwa njooni tuwaonyeshe somo, basi Bwana ametutia mkononi mwao, amewatia mkononi mwetu. Lakini wakituambia kuwa tunakuja huku tusubirini, basi Bwana hajawatia mkononi, hajawatia mkononi mwetu. So walipojitokeza tayari wale wakawa wanasema Waebrania wametoka kwenye mashimo aliyojificha, sasa njooni huku tuwaonyeshe. Tayari Yonathani anamwambia mbeba silaha yake, Bwana amewatia mkononi mwetu tuwapandie. Lakini uone jinsi mtu anapokwenda na Mungu, kwanza anaomba kwanza, anakuwa na uhakika. Unayo uhakika katika hivyo vita? Unao uhakika kwenye hivyo vita? Hebu twende. Basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Filisti, na wale Filisti akasema, kumbe wale Waebrania watoka katika mashimo walimojificha. Nao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani na mchukua silaha zake wakasema, haya, ninyi pandeni juu hapa tulipo, na sisi tutaonyesha jambo. Yonathani akamwambia yule aliyechukua silaha, haya, panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake na kumchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, na huyo amchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Na uwaji huo wa kwanza waliofanya Yonathani amchukua silaha zake ulipata kama watu 20 katika nafasi kama nusu ya kiwanja kiwezacho kulia. Hebu pata picha, tayari watu 20 wameshaanguka. Lakini cha ajabu, Bwana alikuwa pamoja na Yonathani, maana pakatokea mshindo na tetemeko. Ina maana Sauli na wale waliobaki wataona pale mrukushani wao nakimbia huku na huku, ndipo sasa atauliza nani hayupo hapa? Hayupo nani hapa? Hayupo nani hapa, wakati akiwa wewe ndio umeshapandisha huko juu ukawaendea? Wewe si ndio amri jeshi? Lakini tayari Yonathani analianzisha maana na Bwana. Bwana akupe uwezo wa kulianzisha injili ya kweli kila eneo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akupe nguvu ya kulianzisha. Usilianzishe mabaya. Anzisha ukombozi na wokovu kwa jina la Yesu. Amen. Mchungaji ameambia nilianzishe, na alianzisha mimi. Anzisha wokovu na injili ya kweli tukufuate. Hebu twende. Kukawa na tetemeko katika marango na katika mashamba na katikati ya watu wote. Tetemeko imetokea wapi? Yamkini Bwana atafanya nini? Atatupatia mkononi mwetu tuwapandie. Tayari Bwana ameshawaambia kuwa nendeni mkalianzishe, maana tayari na watia mkononi mwenu. Tetemeko ile ilikuwa ni Bwana. Kumbe tetemeko tunaona sasa hivi inaashiria nguvu ya Bwana. Nani anaweza kuitikisa dunia kama si Bwana? Radi, mvua, hizi zote ni vitu vya kuona, kukukumbusha ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu ni katika mambo tunayeona hapa duniani. Unapoona milima, unapoona tambarare na mabonde, unapoona mito, unapoona bahari, unapoona maziwa, unaona kabisa kwa alifanya Mungu haya. Utajua ukuu wa Mungu. Lakini mwingine nadhani kwa atamuona Mungu, utamuona namna gani? Huwezi kumuona kwa macho yake, maana hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Lakini unamuona Mungu kupitia matendo yake unayosoma kwenye Biblia. Na haya mambo unayaona hapa dunia. Unapoona jua, unaweza kutafakari usema, mbona linatembea? Mbona wanasayansi walisema kuwa itembei? Mbona linatembea? Anakuambia kuwa halitembei, dunia ndiyo inayofanya nini? Hebu twende. Watu wa ngomeni na watekaji wa nyara wakatetemeka nao, hata na nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Na wale walinzi wa Sauli kwa Gibea Benjamin wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka, na watu walikuwa wakienda huko na huko wanakimbia. Ile tetemeko ina maana Bwana alikuwa anafanya hivi. Hebu nikupe jinsi Bwana alivyofanya.
Bwana aliwaambia hivi kwenye Kumbukumbu sura ya 7, nanyi mtakavyokwenda kupigana na yale mataifa makubwa, nami nitatoka mbele yenu. Bwana alikuwa anatoka mbele yao. Ndio maana Daudi alitambua jambo hilo. Daudi alimwambia Goliath, Bwana atakupiga mkononi mwangu, nami nitakata shingo yako. Nani aliyempiga mkononi mwa Daudi? Bwana anampiga kwanza, alafu Daudi anakamilisha. So ile tetemeko na kishindo tayari ilishawatia nini? Ndio ile Bwana alisema kuwa nitatuma utisho mbele yako. So utisho ule wa tetemeko tayari nini, moja kwa moja wanahamaki wanakimbia. So kazi ya Jonathan na mbeba silaha ilikuwa ni unamaliza kazi. Daudi alimalizia kazi kwa Goliath baada ya Mungu kumpiga mkononi mwake, ndipo anamkata shingo. Bwana atangulie mbele yako. Bwana atume utisho uende kila njia upitapo. Wanayekuwazia mabaya yote, utisho uwaendee, watawanyike kama Wafilisti walipotawanyika wakati Jonathan na mbeba silaha wake walipofika kwenye ngome ya Wafilisti kwa jina la Yesu. Amen. Hebu kumbe naweza kuomba tu kwa Bwana utisho wako inizunguke. Anayeniona kwa jicho baya, utisho imsalimie. Utisho msalimie tu. Ya kwa sasa hizi. Wanini wazie mabaya, utisho iwaguse tu kidogo. Utisho ifunike kwa jina la Yesu. Amen. Utisho wa Mungu itoke mbele yako kwa damu ya Yesu. Amen. Endelea. Ndipo Sauli akaambia watu waliokuwa pamoja naye, haya hesabuni sasa mkaone ni nani aliyeondoka kwetu. Nao walipokwisha hesabu, tazama, Jonathan na yeye aliyechukua silaha zake hawapo. Basi Sauli akamwambia Ahiya, lete hapa sanduku la Mungu. Kwa nini lete sanduku la Mungu wewe? Sanduku la Mungu wa nini wakati tayari mwanao kashalianzisha kule? Mimi naona kama umejua tu Mungu. Sauli alikuwa aina hii. Kuna watu ambao wanatumia jina la Bwana kama Sauli alivyokuwa. Usitumie neno la Mungu kama uganga. Jambo dogo, mchungaji, umeshaleta kichwa. Usifanye mchungaji kuwa mganga. Jifunze neno la Mungu, ikae ndani yako. Ndoto kidogo tu mchungaji ameshatoa zile sadaka, bado pale tena anasema leta sanduku la agano. Sanduku la agano linaletwa. Sanduku la agano haina Mungu ndani yake. Uwepo Mungu akuwepo kwenye sanduku la agano tena. Sanduku la agano natolewa wapi wakati huo? Sanduku la agano ipo kule Kiriath-Yearim kwenye nyumba ya Abinadab. Inaletwa pale. Lakini hebu tuende tuone. Ikawa Sauli alipokuwa katika kusema na kuhani, hayo makelele katika marango ya Filisti yakaendelea na kuzidi. Basi Sauli akamwambia kuhani, rudisha mkono wako. Naye Sauli na watu wote waliokuwa pamoja naye uoga sio uoga. Alipoona kelele imezidi kule kwenye ngomeni kule na watu kutawanya, sema Bwana rudisha mkono wako. Hataki tena udhibitishe, sasa anakwenda sasa. Amekuwa kama Mungu wako. Mungu wako umejua anakuja. Ukipiga mguu chini anarudi nyuma. Ili ukimbie. Sauli anaona wanakimbia sasa, anamwambia kuhani rudisha mkono wako. Na maana rudisha nini? Rudisha sanduku la agano sasa, twendeni sasa. Cha ajabu, hata tambua hata kazi aliyefanya yule mtoto. Hata jitolea utukufu. Ndio maana mimi ukifanya jambo zuri nitakusifia. Sinisubiri mpaka ufe ndio nikusifie. Usubiri mpaka nife ndio sasa uje kunisubiri. Kunisifia alikuwa anapenyeza injili mpaka inapenya. Mbona ulikuwa unaniambia kama inapenya injili? Hebu twende. Natazama huko upanga wa kila mtu ulikuwa juu ya mwenzio, kukaa Wao kwa wao, upanga wa kila mtu juu ya Mfilisti. Mungu ametuma utisho wake. Huu sasa ni mchana sio usiku. Habari za Gideoni, Yerubali vile ilikuwa ni usiku na vihenge vya taa vya moto. Lakini sasa ni mchana kweupe. Mungu yupo hayupo? Labda yupo kwako, lakini alikuwepo na yupo sasa hivi. Na ni yule jana, leo na hata milele. Hebu twende. Basi na wale Waebrania waliokuwa pamoja na Wafilisti tangu zamani
wale waliopanda pamoja nao mpaka Maragoni toka nchi iliyozunguka. Watu hao nao wakageuka. Bwana, na kuna wale wapanda ambao na wao wamo ukule kule kwa maadui zako. Utakaposhinda maadui zako, bila shaka utaona na wao wanajiunga na wao. Wale Wafilisti nao sasa wakawageuza wale Waisraeli wakageuza Wafilisti. Kuna wale waoga ambao wako huko wanasikilizia lianzishwe. So alipoona upepo unaelekea upande mwingine, wakageuka wakarudi kule. So tayari nini? Ina maana vita vile aliyevipigana na kuvishinda alikuwa ni Mungu pamoja na Jonathan, lakini Sauli anakwenda kumalizia. Ndio maana atataka sasa, atakuwa na roho sasa ya kuwa mtu asile kitu mpaka nilipizie kisasi kwa maadui zangu. Lakini nini? Mbona kulianzisha mwenyewe? Hebu twende. Limeshaanzishwa sasa, nataka kujitwaulia utukufu nini? Na vile vile watu wote wa Israeli waliokuwa wamejificha katika nchi ya milima Efraim waliposikia kwamba Filisti wamekimbia, hata hao nao wakawafuatia mbio vitani. Hivyo Bwana akawaokoa Israeli siku ile, na vita vikapita mbele karibu na Beth-aveni, wakati huo mbele ya wana wa Israeli. Nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile, lakini Sauli alikuwa amewapisha watu akisema, na alaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni. Sasa nguvu zitatoka wapi ya kupigana vita hiyo? Maana vita vile vikwaje unatumia bomu fulani unalipua, ulikuwa unatumia mkono wako. Silaha zenyewe hawana panga. Labda na fimbo au na mawe. Ameshawapisha. Tuliona mtu mmoja akikimbia kuapa, lakini hatimaye baadaye akaja akapoteza nini? Mwanae. Kama singekuwa ni hawa watu kumuokoa Jonathan, Sauli alikuwa anamuua Jonathan pamoja na yote yale aliyeletea taifa. Nasema hivi, tuwe watu ambao tunatambua mtu akitenda jambo moja, hata kama ni moja tu, itambue. Maana Mungu utambua jambo moja jema aliyetenda mtu kutoka kwenye mabaya 100 aliyefanya. Tuwe kama Mungu anayetambua hata jambo moja tu mtu ametenda mema, tayari anakimbia haraka anawapiza. Lakini watu ambao wako vitani utawapizaje? Nguvu inatokea wapi? Hebu twende. Kumbe watakatifu wa Bwana, watu walivyokuwa nafunga zamani walikuwa naapishwa. Nimepata siri hapo. Na kuapisha usile kwa jina la Yesu. Ukila macho yako ya wake. macho ya huyu, utaona macho yanadhani anawaka. Kumbe watu waliona kabisa kwa wengine wanasema, Bwana, umeona, alijua wengine wataweza kunyemelea, watapata asali mahali Hebu twende. Kumbe hapo mambo mengi kwenye watu wote wakaingia mwituni, na humo mlikuwa na asali juu ya nchi. Na hapo watu walipokwisha kuingia mwituni, tazama, hiyo asali ilikuwa kidondoka, walakini hakuna mtu hata mmoja aliyetia mkono wake kinywani, kwa sababu hao watu walikuwa wakiogopa kile kiapo. Ila Jonathan hakusikia hapo baba alipoagiza watu kwa kiapo. Basi yeye akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na kuichovya katika sega la asali, kisha akatia mkono wake kinywani na macho yake yakatiwa nuru. Ndipo mmoja wapo watu akamjibu akasema, baba yako aliagiza watu sana kwa kiapo akisema, na alaniwe mtu alaye chakula leo. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa na nguvu. Ndipo Jonathan akasema, baba yangu ameifadhaisha nchi. Tafadhali angalia jinsi macho yangu yalivyotiwa nuru, kwa sababu nalionja asali hii kidogo. Je, si zaidi sana kama watu wangalikula na kushiba leo katika nyara hizi za adui zao walizoziteka? Kwa maana haukuwa uuaji mkuu sasa katikati ya Wafilisti. Nao wakawapiga watu miongoni mwa Wafilisti siku ile kutoka Mikmashi mpaka Ayaloni. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa sana na nguvu. Kwa nini kupungukiwa na nguvu? Wewe mtu anakufungisha alafu uko kwenye pigana. Watu wamepungukiwa na nguvu kwa sababu vile vita vilikuwa ni mbio na kupigana. Lakini tayari wamechoka. Na hii itafanya hata watu wafanye nini? Watu waishie kufanya nini? Watu waishie kula hata nyama na damu. Hebu twende. Basi watu wakazirukia zile nyara, akatoa kondoo na ng'ombe na ndama na kuwachinja papo hapo juu ya nchi. Nao wale watu walikuwa wakiwala pamoja na damu. Ndipo akamwambia Sauli wakisema, angalia, watu hao wanakosa juu ya Bwana,
kwa jinsi wanavyokula pamoja na damu, naye akasema, ninyi mmefanya kwa hiana, vingirisheni kwangu leo jiwe kubwa. Kisha Sauli akasema, haya, tawanyikeni katikati ya hilo jiwe kubwa. Si eti mpige, anataka kumtengenezea Bwana madhabahu ya kwanza. Nileteni hapa kila mtu ng'ombe wake na kila mtu kondoo wake, mkawachinje hapa na kula, wala msikose juu ya Bwana kwa kula. Tayari kula. Kumbuka ya kuwa tuliona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi na kitabu cha Hesabu ya kuwa Mwisraeli akuruhusiwa kuchinja mnyama wake nyumbani kwake, alitakiwa aichinje mbele ya Bwana, alafu ndiye arudishiwe iwe kama sadaka ya nini, ya amani. Ili damu na mafuta ilitakiwa itolewe kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana, pamoja na figo zile mbili. Lakini umeona sasa, hicho ndicho anachokifanya sasa pale, ya kuwa kila mtu alete ichinjwe pale, lakini sasa iwe kama sadaka ya nini, ya amani. Unaweza ukasema kwa nini wa kila mtu alete ng'ombe wake pale achinjwe pale? Ilikuwa ni hawakuruhusiwa mtu kuchinja mwenyewe kule, maana vinginevyo angeacha damu juu. Ilitakiwa damu ifanye nini? Chirike chini alafu ifunike. Umeona sasa? Lakini pia ilikuwa ni njia ya kuzuia watu wasienende kinyume na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nao watu wote wakaleta kila mtu ng'ombe wake pamoja naye usiku ule, nao wakachinja hapo. Naye Sauli akamjengea Bwana madhabahu. Hiyo ndio madhabahu ya kwanza aliyomjengea Bwana. Madhabahu ya kwanza anamjengea Bwana wakati wa vita. Yaani mpaka anakuwa ni mfalme hajamjengea Bwana madhabahu. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, tujengee Bwana madhabahu kwenye mioyo yetu. Madhabahu ya Golgotha kwenye moyo wako. Nini? Kusoma Biblia pasipo kusukumwa. Sio mpaka lazimishwe ndio usome Biblia. Soma Biblia. Soma vitabu tofauti tofauti. Asikudanganye mtu huwezi kumjua Mungu kwa kufundishwa tu. Kuna asilimia ambayo utapata kwa kufundishwa. Kuna asilimia unayepata wewe kwa kufanya wewe. Mungu amekupa ule msimu wa nini? Ule msimu wa msalaba zile, si ndio? Download vitabu viko vingi kule, soma. Tunamjua Mungu kupitia kusoma. Soma neno la Mungu. Ukisoma uwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu afanye nini? Roho Mtakatifu bila shaka akuongoze kwenye yale ambayo unachukua. Nini? Unaweza ukasoma lakini kitabu chote, lakini ukapata jambo moja tu kwenye kitabu chote ulichokisoma. Nini? Wa Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye yale anayefaa katika maisha yako. Lakini tunahitaji kusoma neno la Mungu. Soma na vyanzo vingine na vitabu vingine vinavyoongea habari za Mungu. Soma hata kwenye hizi social media. Soma. Sikiliza mahubiri, soma. Hizo ndio njia ya kufanya mjue Mungu. Huwezi kumjua Mungu ukikaa tu ama ukijua maandiko fulani. Unajua niko Bwana teta na wanayeteta nami, pigana na wanayepigana nami, shika ngao na kigao, utie njia zao utelezi, huku malaika wa Bwana akifanya nini? Wakitembea kidogo, shika ngao na kigao ndio unayejua. Nani aliyesema shika ngao na kigao? Kwa wakati gani na kwa watu gani? Je, wewe una muunganiko gani na aliyesema hayo? Hebu twende. Aliyesema hivyo wala kudiriki kuchukua upanga wake na kuua yule bwana adui wake ambao ni Sauli. Hebu twende. Kisha Sauli akasema, haya, na tushuke kuwafuata Filisti wakati wa usiku na kuwateka nyara hata mapambazuko, wala tusiwache hata mmoja wao. Na wakajibu, fanya yote yanayokuwa ni mema. Ndipo yule kuhani akasema, na tumkaribie Mungu hapa. Basi Sauli akataka shauri kwa Mungu, je, nishuke ili kuwafuatia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwa Israeli? Umeona sasa? Sauli anachofanya nini? Anachukua sasa advantage. Si alisema iletwe jiwe kubwa. Tayari watu wameshatoa nini? Zile sadaka za kuteketeza na ya amani. Lakini sadaka hizo aliyetakiwa kuzitoa si Samueli. Kashachukua sasa majukumu sasa ya ofisi ya nini? Ofisi ya kuhani ambayo ilikuwa bado mamlaka yote ipo kwake Samueli. So kinachofanyika baada ya hapo sasa,
anaambia yule mtoto wa Eli ambao Mungu alishakataa ile nyumba alete naivera, ili sasa ajitakie neno kwa Mungu ya kuwa niende. Usijaribu kutoa sadaka zako nyingi wakati unatenda dhambi. Mungu hawezi kubali. Ndivyo tunavyotenda. Baada ya kutoa zile sadaka nyingi, Sauli anadhani ya kuwa Mungu atamjibu sasa. Ndivyo unavyofanyaka. Umejaza zile nini? Bahasha za kaki kwa mchungaji. Lakini matendo yako yananukaje? Bwana wala hataki dhabihu. Bwana anataka nini? Utii. Amesema utii ni bora kuliko nini? Mimi hata ukileta mimi nitakunyoshia kidole, nitakwambia ishi maisha matakatifu. Acha hizo. Hebu twende. Ndipo Sauli akasema, karibieni hapa enyi wakuu wote wa watu, mjue na kuona dhambi ya leo imekuwa katika kosa gani. Katika kosa gani? Kwa maana aishivyo Bwana aokoa Israeli, japokuwa hii katika Yonathani mwanangu kufa atakufa. Tayari mwenyewe anaanza kuwapa mapema ya kuwa hata kama itakuwa ni mwanangu Yonathani kufa na afe, watakatifu wa Bwana. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Huyo mtu anayetaka afe, kuna jambo moja ametenda ambao Mungu atamrehemu. Hata yule mchawi huyo, yawezekana ameokoa maisha ya watu wengi kuliko wewe. Umeona, anasema Yonathani kama ni Yonathani na afe, lakini Yonathani ndiye ameleta huo ushindi ambao anajigamba nayo. Ndiye alianzisha. Na Mungu akatenda na yeye. Mungu akatuma nini? Ile tetemeko. Sasa nataka huyo afe. Ndivyo tunapofanya sasa hivi. Injili yetu ende kwa wale waganga na wachawi. Iende kwa watu wale washirikina. Iende kwa wale wenye dhambi. Tuache kuomba kinyume na wenye dhambi na kuwaua. Tunakuwa ni wapinga Kristo. Lakini miongoni mwa watu wote hakuna mtu yeyote aliyemjibu. Ndipo akaambia Israeli wote, ninyi mtakuwa upande mmoja na mimi na mwanangu Yonathani tutakuwa upande wa pili. Basi akamwambia Sauli, fanya unayokuwa ni mema. Kwa hiyo Sauli akamwambia Bwana Mungu wa Israeli, kwani usimjibu mtumishi wako leo ikiwa nani? Hiyo kazi ni ya kwake ama ni ya Samueli? Yeye ndiye anayesema Mungu atamjibu, kwa sababu Mungu hutazama neno lake apate kulitimiza. Alisema juu ya Urim na Tumim, juu ya kura ya kuwa itakapopigwa kura ile yeye atatoa majibu. Ndiyo maana Mungu atazama neno lake ili apate kutoa jibu. Lakini hiyo fisi anayeshikilia sio wa kwake. Hebu twende. Ikiwa dhambi ndani yangu ndani yake Yonathani mwanangu, Bwana Mungu wa Israeli, utoe Urim, bali ukisema hivi dhambi katikati watu wako Israeli, utoe Thumimu. Basi Yonathani na Sauli wakatwaliwa, lakini watu wakapona. Tayari Urim ikatoka. Yaani kura ikaangukia Urim ambayo ni yeye na mwanae. So anaendelea na kura ili julikane kati yeye na mwanae. Lakini kumbuka ya kuwa huyu mwanae wala hakuwepo wakati alipokuwa na wapiza watu. Alipokuwa na wapiza watu ya kuwa mtu atakaye onja kitu na afe, bila shaka mwanae hakuwepo. Lakini mwanae baada ya kuja akaona ile asali pale msuni, naye akanyosha fimbo yake akaichovya akaonja. Hebu twende. Basi Sauli akasema, sasa pija kati ya mimi na mwanangu Yonathani, naye awaye yote ambaye Bwana amtoa atakufa. Nao watu wakamwambia Sauli, la sivyo hivyo. Lakini Sauli hakuwaweza watu, nao wakapiga kati yeye na mwanawe Yonathani, naye Yonathani akatwaliwa. Ndipo Sauli akamwambia Yonathani, niambie ulilofanya. Basi Yonathani akamwambia akasema, ni kweli mimi nalionja asali kidogo kwa ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwangu, na tazama imenipasa kufa. Naye Sauli akasema, Mungu anifanyie hivi na umeona, tunaona bado moyo wa unyenyekevu kwa Yonathani. Yonathani anasema kuwa kufa na nife. Yule alikuwa tayari kufa, na maana alikuwa tayari kumtii Bwana hata kama inamgharimu nini maisha yake. Ndio maana huyu kijana kumbe alikuja kuwa ni rafiki wa Daudi. Kumbe ndio maana kila mtu yule anayetembea naye tabia zako na za kwako zinaendana. Yule ambaye unakuwa karibu naye, yule rafiki yako, tabia zetu zinaendana. Alikuwa tayari kufa, lakini kumbuka baba yake anazidi kuapa ya kuwa Mungu ananifanyia hivi kama nisipokuua. Hebu twende. Kwa kuwa
Naye Sauli akasema, Mungu anifanyie hivi na kuzidi, kwa kuwa hakika utakufa Yonathani. Walakini watu wakamwambia Sauli, je, atakufa Yonathani ambaye ndiye aliyefanya huu wokovu mkuu katika Israeli? Hasha. Watu sasa, hebu pata picha. Watu tu wa kawaida wanakuwa na maarifa kuliko huyo mfalme. Wakasema iwezekani mtu huyo aliyeleta wokovu mkubwa eti afe. Lakini je, hakupaswa yeye kuyajua hayo? Hakuwa na Mungu ndio Mungu akumuonyesha hayo. Lakini tutakapokuza kukaa vizuri na Mungu, hata wale watu tunayewadharau kama nani? Kama wale watu ambao tunaona walevi, tunawaona wale wazinzi, tunawaona wale ambao hawajaokoka, watapewa hekima ya kuweza kuleta suluhisho kuliko sisi. Lazima tuishi maisha matakatifu. Umeona, Sauli yuko kinyume na Mungu, lakini yuko tayari kuhukumu moja kwa moja. Lakini anataka kumhukumu na Mungu wa kweli. Ule ushindi aliyekuwa anajivunia mpaka kuapisha watu ya kuwa wasifanye nini? Wasile, ilikuwa ni kutokana na huyo anayetaka afe huyo. Uwe mtu natambua mambo mazuri watu wametenda. Tusiwe watu ambao umejua kuna sifa zingine za kijinga. Usisubiri mtu afe ndio uanze kumsifia. Mimi siku nikipata mtu amekufa na zika naongea mkweli. Yaani hapa hata kama utanichukia, kama alikuwa ni mwizi nitasema jamaa, ndugu yetu mwizi ameshatangulia mbele ya haki, sasa kinachofuata ni hukumu. Nimekuja uso wala sicheki. Baadaye nasema wewe unajifunza nini? Ama unataka na wewe na dhambi yako uje utangulie mbele ya haki kama alivyotangulia mwizi? Utanichukia, lakini baadaye nitakuwa nimewacha somo, maana waliyebaki wataanza kuishi maisha matakatifu kwenye hiyo familia. Mchungaji anasema uongo na zika, Bwana mweke mahali pema peponi. Alikuwa mtu mwema huyu. Alikuwa mtu mwema, ametolewa gerezani, aliua mtu. Aliiba. Kapigwa kafa kwenye kafumaniwa. Na mke wa mtu. Alafu nasema ya kuwa alikuwa mtu mwema. Alikuwa mwema baada ya kufa. Alafu namwambia Mungu ya kuwa, unamchagulia Mungu ya kuwa amruhusu aingie mahali pema peponi. Wewe baada ya kifo ni nini? Mchungaji, umejua tunahitaji wewe. Kwani mtu anapokufa, unapozika, unaongea na mtu aliyekufa? Unaongea na watu aliye hai. Waonyeshe ukweli. Ishi maisha matakatifu ili utakapokufa mwanaagizo huko kama anaendesha hiyo ibada ataongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hasha, ishivyo Bwana hautaanguka chini hata unywele mmoja wa kichwa chake, kwa maana ametenda kazi pamoja na Mungu leo. Hivyo watu wakamponya Yonathani asife. Ndipo Sauli akakwea kuacha kufuata Filisti, nao Filisti wakaenda zao kwao. Basi Sauli alipokwisha kutoa ufalme juu ya Israeli, alipigana na adui zake pande zote, juu ya Moabu na juu ya wana wa tayari. Umeona kipengele hicho kinatoa mafanikio ya Sauli. Kuna wakati mwingine unaweza kaona kuwa Sauli hakufanikiwa, lakini kipengele hicho inaonyesha kuwa Sauli alipata ushindi mkubwa sana na alikidhi vigezo vya mfalme waliyetarajia wale watu. Umeona kipengele hicho huwa hatuisomi na kuikumbuka. Ni watu wengi sana udhani ya kuwa huyo mtu alifanya nini? Hakutenda mengi. Alitenda kweli kweli. Alitenda mengi kupitiliza. Nini? Alipata ushindi mkubwa, sio kwa taifa moja, kwa mataifa mengi tu. Juu ya Wafilisti na popote alipogeuka akawashinda. Naye akatenda kwa ushujaa, akawapiga Waamaleki na kuokoa Israeli katika mikono yao waliowateka nyara. Basi wana Sauli walikuwa ni hawa. Umeona sasa? Hapo unapata familia ya Sauli, lakini naomba uwe kupigia mstari maeneo yaliyotajwa, yani ule ufundisho ya mafanikio ya Sauli. Usipuuzie Sauli ya kuwa hakutenda mengi. Mungu alimpa nafasi kubwa sana. Nakumbuka mtu huyo alitawala miaka mingapi? Tunapata wapi? Tunapata wapi? Maana nilisema kuwa Agano la Kale, ukitaka kujua Agano la Kale unakwenda kwenye Agano la Kale imefanywaje? Ambao ni agano gani? Agano Jipya ni Agano la Kale imefunuliwa. So ili ujue lazima uende kwenye Agano. Ndio maana pale imeandikwaje?
ya kuwa Sauli alikuwa na miaka kadha wa kadha, akatawala miaka kadha wa ya 40 inatokea wapi? Suma, hebu malizia hapo. Ya 40 inatokea wapi? Walikuwa ni hawa Jonathan na Ishbi na Malshua, na majina ya binti zake wawili alikuwa haya. Jina lake wa kwanza aliitwa Merabu, na jina lake mdogo aliitwa Mikali, na jina lake mkewe Sauli aliitwa Ahinoamu binti Haimasi. Tena jina la jemedari wa jeshi lake aliitwa Abneri mwana wa Neri, alikuwa baba mdogo wa Sauli. Na Kishi babaye Sauli na Neri babaye Abneri walikuwa wana wa Abieli. Tena kulikuwa na vita vikali sana juu ya Filisti siku zote za Sauli. Naye Sauli alipomwona mtu yeyote aliyekuwa hodari au mtu yeyote aliyekuwa shujaa, kumtoa ili awe pamoja naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuonyesha mambo machache kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 na 14 tuliyopitia. Nianze kwenye sura ya 13. Tunaona ya kuwa mambo ya Wafilisti ilikuwaje? Vita hivi vilianziaje? Palikuwa na ngome ya Wafilisti pale katika eneo la Gibea. Lakini tayari Sauli kama mfalme anachagua nini? Anachagua naye ngome mbili. Ngome moja anaongoza yeye, lakini akiwa wapi? Akiwa Mikmashi. Lakini ngome ya pili anaweka chini ya mwanaye Jonathan, lakini akiwa Gibea. Lakini kumbuka ya kuwa Sauli wala hakupanga kuipiga zile ngome za Wafilisti, lakini Jonathan yeye anaipuka na kuipiga ile ngome ya Wafilisti iliyekuwa wapi? Gibea. Anapoipiga Wafilisti wanapata taarifa. Hapo ndipo wanajipanga sasa Wafilisti, wakitaka sasa kuwaonyesha Waisraeli. Hapo ndipo nini? Sauli sasa anapiga tarumbete ili watu wajitokeze waende wakabiliane na Wafilisti, lakini anakumbuka ile agizo la Bwana ya kuwa atatangulia wapi? Gilgali. Siku ngapi? Siku 7, na Samueli kumfata huko na kutoa dhabihu kabla ya kwenda kwenye kufanya jambo lolote. Hii inatuonyesha watakatifu wa Bwana ya kuwa mtu aliyeokoka anayemtumainia Mungu, kama mtu alitaka kwenda vitani, alitakiwa kwenda kumtolea Bwana dhabihu. Njia ya kutoa dhabihu ilikuwa ni njia ya kumwendea Bwana, ilikuwa ni njia ya kumwomba Mungu. Walimuomba Mungu watawale kupitia zile dhabihu, sadaka za kuteketeza, sadaka za amani walizokuwa wanafanya nini? Wanamtolea Bwana. Hii kwa sasa hivi inakuwaje? Kwa sasa hivi Yesu alishafanyika kuwa ni sadaka hizo za kuchinjwa na kuteketezwa. Ile sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni sadaka iliyokuwa na maana ya Waisraeli kujitoa kikamilifu kwa ajili ya Mungu. Na hii ilifanya nini? Na Yesu alijitoa kikamilifu kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu wote. Na sadaka ya amani, Kristo yeye amefanyika kuwa ni sadaka ya ushirika. Ndio maana akasema hivi ya kuwa fanyeni hivi kama ukumbusho wa nini? Wangu. Ile kushiriki meza ya Bwana ambayo inahusu mkate kama mwili wake na divai ama kinywaji kama damu yake. Kumbuka ya kuwa ni sadaka ya ushirika iliyokuwa ni ile sadaka ya amani. Kwa sasa hivi mtakatifu wa Bwana, hata kama unataka kwenda kutembelea mtu yeyote ama ndugu, ama unataka kwenda kazini, ama unataka kwenda sehemu yoyote, hakikisha umeanza na Mungu. Sasa hivi hatuhitaji kwenda Gilgali, wala tuhitaji kwenda sehemu nyingine, wala Mishpa. Tunahitaji Gilgali yako na Mishpa yako ni kwenye magoti yako, ama unakaa kwenye kiti pale. Mkao wa maombi ni jinsi Roho Mtakatifu anapokuongoza. Anaweza kuongoza usimame ushike mikono hivi, anaweza kuongoza uweke mkono kwenye kifua, anaweza kuongoza ufumbe macho ama uiname, anaweza kuongoza uinue mikono juu, anaweza kuongoza tulale chini. Nini? Roho Mtakatifu akuongoze kwenye mkao wako wakati wa kuomba. Lakini Gilgali yako iko kwenye magoti yako, iko chini ya magoti yako. Ni nadra sana kupigia Mungu magoti, lakini ukipigia Mungu magoti ukitambua ya kuwa yeye ndiyo anayekulinda, yeye ndiyo anayekuongoza ili ufike uendako, bila shaka nasema ukienda kwenye magoti ukimjulisha Mungu na kwenda ukamwambia Bwana, usibaki, twende wote Bwana,
twende pamoja na wewe Baba. Ukienda pamoja na Mungu, mabaya hawezi kukupata. Lakini mara nyingi watakatifu wa Bwana ni watu ambao imetokea, yani mpaka itokee amesha sense danger, ameona kabisa hali hatari imeshakaribia, ndiye anaanza kutafuta Mungu yuko wapi. Watu wa Mungu, kuna wakati jambo linaweza katokea mpaka huwezi kukumbuka kuomba. Kuna mambo yakitokea huwezi kukumbuka hata kuliitia jina la Bwana. Ndiyo maana acha habari za kuzoea kuliitia jina la Bwana. Nenda pamoja na Bwana. Wewe ndio hekalu la Bwana. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nini? Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Mbona unamwacha nyuma? Nenda pamoja naye. Ndiyo maana umeona Waisraeli ni kichekesho, watu 600, na katika watu hao 600 ni watu wawili tu wana upanga, wenye silaha wawili, wamedhibitiwa kila kona. Hapakuwa na muuzi hata mmoja kwenye taifa la Israeli. Nini? Wangetengeneza mkuki. Nini? Wangetengeneza jambia. Nini? Wangetengeneza upanga. Nini? Walidhibitiwa kweli kweli. Lakini watu hao hawakujua ya kuwa Wayahudi hawakutegemea silaha na ubora wake. Silaha yao ilikuwa ni Mungu, tegemeo lao ilikuwa ni Mungu. Mungu akitangulia mbele yao, wao walikuwa wanafanya kazi ya kuokota nyara. Bwana tangulia mbele yako, uokote nyara kwa jina la Yesu. Yawezekana nyara ndio aliyehitaji kwenye maisha yako ili upate kupiga hatua. Bwana toke mbele yako, apite kwenye njia yako, apitapo ufanye kazi ya kuokota nyara, Joshua, kwa jina la Yesu. Amen. Nani yuko tayari kuokota nyara? Kuna wakati mwingine unatakiwa kufanya kazi. Kuna wakati mwingine unatakiwa kuokota nyara. Bwana atoke mbele yako leo, na akitoka wewe ufanye kazi ya kukamilisha. Tunahitaji tukamilishe kazi tu. Watakatifu wa Bwana, fuatilia jinsi Yesu alivyoomba. Umejua mara nyingi tutapiga midomo para, lakini sisi ni Agano Jipya. Nenda kwenye vitabu vya Injili. When you talk of the gospel, or when you're talking of New Testament, that is one thing that you have to understand. The first 4 books in the New Testament carries the foundation of New Testament. You can read the epistle. What about the gospel? The 4 books portrays the gospel itself. That is why I am saying this. You can talk what you like, but when you are reading the New Testament, your foundation will be the first 4 books. You can read the first epistle of John, but you have to do